Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, mbunge wa Ludewa, sasa ulize swali lake. Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba sasa swali langu namba 306 lipewe majibu ya serikali. Kamonga, mbunge wa Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2021-2022 imekwishapeleka shilingi milioni 500 kwenye halmashauri ya wilaya Ludewa kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo cha afya Mundindi kilichopo katika kata ya Mundindi. Ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD na maabara umekwishakamilika na majengo mengine yapo kwenye hatua mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali imeainisha maeneo ya kimkakati ya kujenga vituo vya afya katika wilaya ya Ludewa kwa awamu kadri ya bajeti ya serikali. Asante. Mheshimiwa Joseph Kamonga, swali la nyongeza. Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Pamoja na hivyo, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa wananchi wa Ludewa wamevuja jasho sana kuanza ujenzi kwenye kata 12, je, ni lini Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuambatana mimi ili kwenda kushuhudia jinsi wananchi walivyojitoa kujenga vituo vya afya na havijamaliziwa na serikali? Na swali la pili, kwa kuwa tarafa ya Mwambao haina usafiri wa magari na meli kwa muda mrefu haipo, je, ni kwa nini serikali isitafute boti moja ya mwendo kasi ambayo itasaidia wagonjwa kuanzia Lumbila, Kilondo, Makonde, Lifuma, Nkali pale mpaka Manda? Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu. Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, mbunge wa Jimbo la Ludewa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kamonga amekuwa akifuatilia sana miradi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Jimbo la Ludewa ikiwemo vituo vya afya na magari ya wagonjwa. Na kwa kweli katika kata hizi 12 ambazo wananchi wamechangia nguvu zao kujenga vituo vya afya, nimhakikishie kwamba serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za wananchi kukamilisha vituo hivi. Lakini nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, kwa mwaka ujao wa fedha, baada ya mwaka huu ambao tumeshaupangia bajeti, atenge fedha kujenga maabara na kichomea taka kwenye vituo ambavyo wananchi wameshaweka nguvu zao, ili huduma za OPD zianze na serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha vituo hivyo. Kuhusiana na ambulance boat, Mheshimiwa Spika, nimwakishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunafanya tathmini maeneo yote ambayo ni magumu kufikika ya visiwa na ambayo yanapitiwa na mikondo ya maji, tuangalie uwezekano wa kupata ambulance hizi za boat kwa kadri ya upatikanaji wa fedha, na tutatoa kipaumbele kwenye wilaya ya Ludewa. Asante. Mheshimiwa Juliana.